habari madam? Mzuri sana. Eh, hey, habari yako? Mzuri. Ah, wewe mtu wa stima? Mimi ndio mtu wa stima nimekuja. Oh. Eh, hey, uko mnasema? Nyumba yangu iko na shida kwanza shawa ifanye, mradi iko na shida. Na pia stima zangu ziko na shida kwa nyumba. So, uko ndio tunaanisha maji na stima ama maji na stima na shawa. Na nini nyingine? Maji, stima na shawa. Eh, hizo tu. Alafu umeangalia toke nisipo sawa? I think it's because I'm going to say my baby. I can watch it. I'm going to play it. Fanya hivi, nilipea kasi mingi na kiyo wei ni kasi. So, mesema hivi, ya ifanyi. So, fanya hivi, una nitasatika angati. Yes, na chua January, lakini sasa rasi mchisi kamoyo. Amo naona hii mayoni kurega ya. Miata mjiko saa? Miata no? Hai, madam, unajua ni mekuja tena maa, miata no? Lakini sunajua. Tengi bisa kitu. Tengeneza kiwa. Ama na mnagani. Wee vanya tutamaliza. Asi. Maneni kwa sawa? Tutajua mkini. Sawa, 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 sawa. Wacha ni madisa sasa tuwe. Hey, madam. Yo. Ah, unaweza kucha wangalia kasi yako tuweni friko sasa. Hebu, hebu hakisha kwa. Yapusu naona. Oh. Sina friko sawa. Kumbe ni fundi kwa fiti. Hey, mina mama fundi mzuri sana. Yo, ni poa. Hebu nishikei kitu. Yeah. Hey, sawa. Hey, pole. Pole, madam. Hey, sasa unaona mimi ni fundi na sataingiza kila kitu. Hmm, yeah. Hey, sasa unasema aje ya maneno. Haa? Uko na mtu ama kupegea? Niko na mtu. Lakini ya pesa hizi. Sasa unasa lidipa basi kama kuna mtu. Situ li agree ni miata mwema kuna pesa. Haa? Tano suna. Tumbeza kakitu. Bote nisa kakitu. Yeah. Suna jua tu, madam. Tunasunguka, tunasunguka, sunahila hii maneno. Wewe. Haa? Wewe. Asi, hii maneno tutatengeneza ama naona aje. Awaza tuje. Tutajua, sindi wa? Awaza tuje. So, wacha ni ngoje, saa sufanyi hivu basa. Yee, mbiu, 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 mb